Nilikuwa naona ni vizuri tuendelee kupiga makofi kwa Yesu kwa sababu ya mnenaji wetu wa siku ya leo, na naomba tuketi. Asante sana mhubiri wetu wa leo hii, Daktari Tom Ngeiwa, kwa neno la Mungu. Nimesikia watu wakisema na Ngeiwa anatoka wapi? Ngeiwa ni mtoto wa hapa. Na kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa kasi nzuri Mungu anamuongoza katika kanisa la Deliverance Church. Hapa makutano. Si mbali, ni ngambo hapa. Kwa nafasi hii sasa nataka tuendelee kuheshimu Mungu na kuendelea kutafakari neno lake, na nikependa tuchukue nafasi hii sasa iwe ni wakati ya matoleo yetu. Matoleo yetu ya shukurani, sadaka zetu, vungu, malimbuko na aina sote. Katika hali hiyo tukijua ya kwamba leo tumekuja kushukuru Mungu kwa sababu ya yale mengi ambayo ametutendea. Naona ya kwamba Mungu ametukumbuka leo katika kaunti ya Pokot. Mvua imenyesha jana na hata leo hii baada ya mahubiri mazuri Mungu ametukumbuka. Mheshimiwa Rais, sisi katika kaunti ya Pokot, mvua inapokuja hivi tumefurahi, ngombe yetu tafurahi, mashamba yetu tuko tayari kuweka chakula. Na kwa hivyo nataka nichukue fursa hii niulize ashas wetu mahali mlipo, naomba msimame. Ashas wetu, naomba usimame mahali ulipo, niwaone, munipungie mikono yenu. Ashas wetu katika kila sehemu ambao tumewaweka ili waweze kutusaidia tunapotoa shukrani zetu kupitia sehemu ya matoleo. Na kwa sasa nitakaribisha wanakwaya walioko pale, wanakwaya ambao watakao ingia stage ya kwanza ni Mafuta Pole. Pigia makofi kwaya ya Mafuta Pole. Chameni, wako tayari kushukuru Mungu na sisi tukitoa matoleo yetu. Alafu niseme hivi, munisikie kanisa, baada ya matoleo hayo nataka hili tangazo liende kwa ashas wetu, ni kwamba baada ya matoleo hayo ninaomba ya kwamba ashas ambao wanasimama mbele yetu ni wao tu ndio watakao wawakilisha ninyi, watuletee matoleo hapa, tuombe kwa ajili ya ninyi ambao mnasimama pale. Na baada ya hiyo ofisi yetu iko nyuma, ninyi mkimaliza ofisi yetu iko nyuma ya tent. Sadaka zetu zote zitaenda sehemu hiyo. Kwaya ya Mafuta Pole, karibu kwa wimbo moja tukitoa sadaka zetu.